Ni ngumu kutafakari ni saa ngapi, yupi au nani kuwa chanzo cha mwisho wa furaha maisha yako. Nadhani hapa kuna huduma ya vocha. Samani lakini kaka, hizi pesa zote ni za vocha? Vocha. Kuna mtu hapa tunashajishaulisha mwenyewe eti. Nimetuma vocha ya shilingi 50,000 kwenye namba hii kwa bahati mbaya. It's not available. Basi. Nakupa pesa yako. Ela yako hiyo. Hii hapa. Ulinitumia vocha, I think ulikosea. Baba umejua kuchagua binti mzuri, mashallah Mwenyezi Mungu akujalie. Tulikutana kwa bahati mbaya, na hata mwisho wetu kwangu ni bahati mbaya. Afande, mimi sio mwizi.